Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Simba Sports Club wamemsimamisha kiungo wao mahidi kabisa Jonas Gerard Mkude kutokana na utovu wa nidhamu. Hata hivyo, taarifa haikufafanua wazi ni aina gani ya utovu wa nidhamu aliuonesha Jonas Gerard Mkude. Baada ya taarifa ya kusimamishwa kwa Mkude, uzushi umekuwa mwingi na maoni tofauti ya wadau yamekuwa mengi sana. Tukianza na maoni ya wadau, baadhi wanasema viongozi wa Simba Sports Club wanawavuruga wapenzi wao na kuwaaibisha, kwani hawakutakiwa kulitangaza suala hilo hadharani. Kwa kufanya hivyo, wanawapa wapinzani wao cha kusema na kuzidi kuwavuruga. Wengine wao wanaunga mkono kilichofanywa na uongozi ili kutoa onyo kwa wachezaji wengine wenye tabia kama za Mkude. Wakaenda mbali zaidi wakisema kuwa hakuna mchezaji mkubwa zaidi ya Simba. Baada ya taarifa kusimamishwa kwa Jonas Gerard Mkude, kumekuwepo na uzushi mwingi hususan kupita mitandaoni. Uzushi huo unadai Mkude alimsemesha CEO wa Simba Sports Club bado wa Gonzalez. Ukweli wa swala hilo ni kwamba halipo, isipokuwa Jonas Mkude anazo tuhuma zake tatu ambazo atahojiwa nazo. Kosa la kwanza kwa Mkude ni uchelewaji mazoezini. Hii imeonekana kama tabia yake ya kuchelewa mazoezini licha ya kuonywa mara kwa mara. Kosa la pili kwa Mkude ni kuazimia viongozi wake simu hasa pale anapotafutwa ili ajulikane yupo wapi na nini kimemkwamisha kufika mapema mazoezini. Kosa la tatu, hili limeshasemwa sana na yeye mwenyewe alipata kukiri huo ni udhaifu wake. Hebu msikilize mwenyewe. Kuna vitu ambavyo mimi navifanya wewe usipendelee na nani, lakini wewe una mazuri yako na baba yako na hakuna aliyokamilika hata siku moja. Atakuwa na mazuri yake na baba yake. Kwa nini nasema kauli hiyo? Kunywa mimi nakunywa. Sisemi uongo. Lakini ndio sana kuja vipi? Nazungumzia situation za watu wanapokutana yani kukujadili ni tofauti na vile mambo wewe unayofanya. Kwa sababu anaweza akatokea mtu sasa hivi. Labda mfano akakuta same tu kama hivyo umekaa tu. Ah, itakuwa nakunywa bwana. Kumbe umekaa pia. Na pengine kumkaa kama unakuwa na. Sasa je? Kuna mazingira siwezi kutaja bwana mtu fulani alikuwa na tatizo hivi na vina hivi. Hivi tu kama anaenda kusikia bwana mimi nakunywa, Mkude nakunywa kisha kusikia bwana Mkude bwana akasema alikutwa kapigwa picha labda kalala na pombe. Amna. Yote kwa yote, Simba Sports Club wanamhitaji Jonas Gerard Mkude hususan katika kipindi hiki kuelekea katika mchezo muhimu kabisa wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Kwani Mkude ni mchezaji muhimu na wa kutegemewa kikosini. Anyway, Mkude ni mtu mzima. Atakuwa kajaruhika sana kisaikolojia kwa madhaifu yake kuwekwa hadharani na uongozi. Lakini tunaamini kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mkude amedumu zaidi ya miaka 10 Simba. Anayo heshima yake. Pia hakuna mtu asiye na mapungufu. Viongozi wakae na Mkude meza moja, waombane radhi, kazi iendelee. Pia Simba wakumbuke kuwa vita ya panzi furaha ya kunguru na hasira za mkizi furaha kwa mvuvi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.